Mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA imekodishwa rasmi kwa kampuni moja ya Uingereza iitwayo Bywater kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia Julai mwaka huu. Mkataba wa kukodisha mamlaka hayo umesainiwa jijini Dar es Salaam Jumatano hii kati ya mkurugenzi mkuu wa DAWASA Bwana Arkadi Mutalemwa na mkurugenzi wa maendeleo ya biashara wa kampuni ya Bywater Bwana Roger Webster. Uwekaji saini mkataba huo umeshuhudiwa na waziri wa maji na maendeleo ya mifugo Mheshimiwa Edward Lowassa, waziri wa nchi ofisi ya rais mipango na ubinafsishaji Mheshimiwa Abdalla Kigoda, mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Andrew Chenge na balozi wa Uingereza nchini Bwana Richard Clark pamoja na balozi wa Ujerumani hapa nchini Dr. Enno Breker. Haya mamlaka ya maji jijini Dar es Salaam DAWASA imekodishwa kwa nani? Mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam imekodishwa kwa kampuni mbili, kampuni itakayoitwa City Water Services. Kampuni hii inawabia wawili wakubwa, kampuni ya Bywater ya Uingereza na kampuni ya Gulf Igneo ya Ujerumani. Lakini wanajiunga kujifanya City Water Services, lakini baada ya kujiunga kampuni ya Watanzania itachukua 20%. Hiyo kampuni ya Watanzania ni ipi? Wapo wa Tanzania wakiongozwa na balozi aliyekuwa chief of protocol balozi Hemedi na wenzake kwenye kampuni, nadhani wana chanzo chao, lakini wanajiunga kwenye City Water Services kununua shares 20%. Na Mheshimiwa Waziri, kila mtu atakuwa anawaza kwamba huenda maendeleo haya maji sasa Dar es Salaam yakaboreka kuliko ilivyo, sababu muda mwingi yamekuwa ya matope na mchanga. Unadhani ni lini tutaanza kunywa maji bora kama wanafanya mataifa mengine? Kwanza sikubaliani kwamba mnakunywa maji matope na mchanga hata kidogo tu. Hawa DAWASA Waswahili hawa wamejitahidi sana, ukizingatia aina ya mitambo iliyokuwepo. Mitambo hii kwa mfano ile mabomba ya Ruvu juu, maisha yake yalitegemewa miaka 20, leo yanakunguta mwaka wa 27. Katika mazingira haya wamejitahidi wa Tanzania hawa kuwapa maji ambayo mengi ya maji ya Dar es Salaam yale yanayotoka DAWASA ni ya kiwango kinachokubalika kimataifa. Lakini nije kwenye swali lako la msingi, ni katika ukodishaji huu tumepata mkopo wa Benki ya Dunia, Benki ya Afrika na Benki ya Ulaya wa jumla ya dola za Kimarekani milioni 161 awamu ya kwanza kufanya shughuli za uboreshaji. Awamu hizi ziko tatu. Hatimaye kwa jiji la Dar es Salaam peke yake tunategemea kutumia dola za Kimarekani milioni 600, ambayo huko awamu ya tatu itakuwa ni pamoja na kuweka safe line ya kutoka mto Rufiji kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tunategemea uboreshaji huu utaanza mapema kwa sababu tumesign mapatikano ya fedha hayo, kupatikana kwa fedha hizo, na Jumatatu inakuja timu ya World Bank, tunakutana nayo Jumatatu, ambayo inaanza kuangalia utaratibu wa mikopo ile kutolewa. Na baada ya kupata fedha hizi, ina maana ile bomba la Ruvu mtaliondoa na kuweka jipya au mambo yatakuwa namna gani? Yako mambo mengi yanayofanyika pamoja na kuondoa mabomba ya kubadilisha mabomba, kubadilisha mitambo kila mahali ambapo itaonekana ni muhimu, kama tulivyoona katika awamu ya kwanza itafanyika hivyo. Na Mheshimiwa, hivi sasa siwezi kujua ni kiasi gani cha maji yanasukumwa kuja jijini Dar es Salaam kila siku, na pengine baada ya mabadiliko haya ya ukodisha DAWASA natarajia kuongeza kwa kiasi gani? Asilimia kubwa sana ya maji yanayosukumwa kutoka mitambo yanayoleta maji Dar es Salaam, asilimia zaidi ya 50 yanapotea njiani au wakubwa hawa hawayapati. Mitambo hii mipya ikiwekwa na mabomba ya uvujaji ukaondolewa, naamini upatikanaji wa maji Dar es Salaam utakuwa 100%. Naamini katika mwaka wa kwanza tu sehemu kubwa za Dar es Salaam zile ambazo hazina maji kwa mfano watapata maji. Jambo kubwa watakalofanya hawa ni kuhakikisha kila mtu anapata maji. Kwa hiyo kuna mabomba yamekaa kama kispageti hapa Dar es Salaam, yatafumuliwa yote, yatawekwa vizuri, na kila mtu anayepata maji watahakikisha anapata maji, lakini pia watamwekea mita ili kuhakikisha kwamba yule mtu anayepata maji analipia maji yake. Kwa hiyo na hakika ndani ya muda mfupi mabadiliko yataonekana. Tatizo la DAWASA ni kwamba tulikuwa hatuna fedha za kufanya kazi hiyo. Sasa hawa wakubwa wamepewa, na fedha zinakuja za wakubwa wa Benki ya Dunia na wenzao. Mpendwa mtazamaji.